Sito enjoy huyu. Habari yako bro? Mzuri. Uko mzima? Mzima. Unaendeleaje? Mzima kidogo. Naona umebeba vifaa za ufundi. Wewe ni seremala ama unaitwanga aje? Fundi wa mbao. Oh, fundi wa mbao. Mm. Okay. So bro, mimi naitwa Dan. Na ni vizuri mtu kujieleza. So nimekuwa nimetembea area kwenu, hii hali ya kutafuta kazi bana imekuwa ngumu, niko njaa sana. Hata nimeona yule nimevaa tu matambara hivi. So sijakula kitu tangu asubuhi. Sije kama unaweza kuwa hapo na shilingi hata kama ni 20 unisaidia angalau niende nikule kitu kwa hoteli. Sasa chief bro. Mm. Wewe unaitwa nani? Dan. Naitwa Dan. Natoka wapi? Okay, natoka upande wa Kipkaren huko. Kipkaren. Mm. So nimekuja huko. Ni mbali huko. Tembea njaa kutoka huko. Mm. Mimi hata hii kazi yangu haina pesa, lakini sijui kama unaweza kupali. Tutembee na wewe kama unatafuta kazi uchapata. Unaweza kuwa fundi wa mkono wangu. Ya, ukinikubalia naweza kuwa tunasaidiana. Bora unifunze sije. Tena iko na challenge lakini kuna kitu kidogo. Kama unaweza kuvumilia, kama umetembea uchapata kazi, naona kama nakuhurumia. Kama unaweza tembea nami, upate 20, kula 10 mimi nakula 10. Sawa bro, naweza furahia sana. Lakini kwa sasa nisaidie tu ka kitu nikule. Sawa hii. Sasa hii nisaidie tu alafu tutajua hiyo maneno. Sasa sijui. Mimi nimekuwa tunaacho. Amenipea tu hapa kamia. Tunataka mejua za hii korokoro ni 100. Oh, korokoro ni ile mahindi. Lakini vile umesema. Moyo wa huruma. Sijui imekuwa na maana kani tukutane na wewe. Naweza kusaidia kama tuende alafu aite waende wanunue korokoro. Sio kama itakusaidia. Yeah, itanisaidia. Itakusaidia. Eh, yeah, hiyo itanisaidia. Nitakula hata kwa. Utakula chakula kani bro kweli? Twende kwa sababu chapati peke yake ni twende. Sasa utakula chapati peke yake. Eh, sasa utafanya je ndugu yangu? Hiyo ndio nitaenda nayo. Mungu akuja niko vizuri ningekusaidia bro, naona uko na shida. Nikuhurumia. Nitakubali tu kidogo hicho. So nisaidia basi kama uko na. Sasa haiko kwa change tufanyaje? Twende tafute change. Uko na noti, ni noti ya 100. Nikuwa tumia hii, nimpea tu hii. Oh, so duka I think iko iko mbali. Tunaenda tuko barabara kutuangalia. Fanya change. Sasa wewe unaitwa nani wewe? Naitwa Edward. Oh, wewe unaitwa Edward. Yeah. Oh, naitwa Edward fundi. Kama kazi ya uzimara hii. Nilifanya kwa muda lakini duka yangu ina macharipio, changamoto, hata ina malipo. Mtu anakuita tu unafanya kazi nyingi, malipo hakuna, hakulipi kitu. Usijali bro. Alafu Edward, wacha tu nikwambie ukweli. Mimi wanafanya mtihani, wanafanyisha watu mtihani unaitwa social test, kutaka tu kupima watu kama wako na utu ama hapana. Na wewe unaona umekubali twende tufanye tutafute change unipatie 20 bob kwa hiyo 100. Sasa kwa sababu umekubali kunisaidia Eliud, mimi leo sasa mimi ndio nataka nikuwa baraka kwako. Mimi nataka nikuwa malaika kwako. Mimi sipato sichakupea. Ujume ushakubali. Ushakubali kwa ungechukua sangu. Ni sawa, ushakubali kunisaidia. Mimi nitakuwa baraka kwako bro. Hii 1000 hii. Hii 1000 ni pesa yako. Hii 1000 ni pesa yako. Hii 1000 ni yako. Sasa hii imetoka wapi? Hiyo nimekubariki nayo. Unajua Mungu akujenge na mabawa, anakujenga kama mwanadamu. Na kwa na 100 nimepata imekuwa 1000. Yes, nimekupea 1000 kwa sababu umekubali kunisaidia au hujakuwa na maswali. Niseme nini? Nimekuwa nimepitia kwa shida. Baba yangu alinikataa. Baba yangu alinikataa samani sana. Nimekuwa mtu wa shida. Nimekuongeza 1000 nyingine. Duku. Hiyo bado ni yako hiyo. Nimepitia kwa shida, nimekaa kwa rendi kwa miaka, watoto wangu hata sijui nitafanyaje. Watu wamenicheka. Watu wamenicheka nduku sijui. Mungu alisema nini siku ya leo tukutane na wewe? Nimekuongeza 1000 nyingine. Oh, bro. Oh, Mungu wangu. Niseme nini mbele ya Mungu? Ai mtakatifu. Oh, imekuwa siku yangu. Baba nimepitia kwa shida hata sina papa. Oh, baba alikufa ama? Baba usinipigie magoti lakini yote ni utukufu kwa Yesu. Usipige magoti. Kaa tu kama nitaoka. Baba alikufa ama baba kwa wapi kwani? Baba akufa lakini alinisaa. Ilikuwa tu mtoto wa Simba, anaitanga wa Simba urafiki tu na mama, alafu akanisaa, akaniacha uchombani. Sijawahi chua papa. Tangu kusaliwa nasema tu yuko alikuwa. Sasa unaishi uchombani ama? Nilikuwa naishi huko. Nimekaa huko muda nilipooa. Chomba akanikataa. So ukafukuza ama bado unaishi kwa ujomba? Ah, walinifukuza hata wakachoma nyumba yangu. Wakachoma nyumba yako? Walichoma nyumba yangu hata karibu niungue na watoto wangu. Ashi kwa mchana.
Oh, pole bro, nimekuongeza 1000 jingine ndio. Sikae bado ni yako. Nipitia kwa shida. Nipitia kwa shida. Nipitia kwa shida. Watu wamenicheka. Mm. Watu wamenicheka sijui nitafanyaje. Nimekuwa mtu wa kupanga, natoka hapa naenda hapa. Hata hii juice nataka nitoke hapa tena niende mahali pengine. Sijui hata nitaenda wapi. Sasa sina pesa. Neno Eliud, usijali, chukua penseli yako nyume tumetupa hapo, chukua penseli yako tutu, alafu twende. Chukua penseli yako, usijali bro. Wende unilie watoto chakula. Rent unalipa pesa ngapi? 800. Nalipa 800? Mm. Wende ulipe rent. Sawa. Usijali, na Mungu atakufungulia milango. Mungu anakupenda. Usiwahi kata tamaa ya maisha. Umesikia? Yes. Na Mungu ndiye alikuwa amepanga leo tukutane na wewe. Yes. Yeah, sawa sawa. So usitoke na machozi ukalia. Yes. Na nitazidi kusimama nawe kwa maombi. Asante. Sawa sawa. Yeah, so hii 1000 tena nimekuongeza nyingine ni yako hiyo. Sawa sawa. Asante. Yeah. So usiwahi kata tamaa. Mimi ni mtumishi wa Mungu naitwa Apostle Danwema na huwa natembea nikisaidia watu. Na Mungu amenikutanisha na wewe. Asante. Sawa sawa. Twende hivi. Nilikuwa na timu yangu huko, tulikuwa tumejificha huko tuangalie kwa hiyo barabara kama tunaweza patana na mtu mwenye tunaweza tukaenjoy. Asante. Na wewe ndio umepita mtihani wetu bro. Na siku moja Mungu atakufungulia utapata hata kashamba. Asante. Utapata kaplot. Amen. Alafu jenge nyumba. Amen. Sawa sawa. Amen. Eh, so kama hadi leo hujaijua baba yako. Jamjua. Mm. Jamjua amenikataa, alikataa, alikataa kabisa. Alikataa. Alikataa. Na nyumba yako ukasema unasema kweli ulichomewa. Jomba alichoma. Wajomba walichoma. Joma nyumba yangu. Ala, jua hukutaki. Ninataki. Niko na watoto hata kukula, watoto kusoma shule, sina hata kitu ya kulipa shule. Tumaisha kuhangaika. Mm. Kwa tu mtu watafuta hapo. Mm. Chui niliumbwa na mnakani. Guys, nimekutana na huyu jamaa kwa barabara and his story is so touching. So I think we can support him. Apate a plot. Yeah, a plot is not expensive kushago. It's around 100,000 and we can buy it. So number ni 0791863382. Majina ikuletee Daniel Wanyonyi. You can send whatever you have. Yeah, and we'll be a blessing to him. Unaona he's a very humble man and I've just loved him. So, Eliud, wewe utaonana. Yeah, so tutazidi kuongea na Mungu azidi kukubariki. So mimi naenda hiyo barabara, unaendaje? Mimi naenda hiyo. Okay, wewe utaonana Eliud. Utanipea namba yako, tutakuwa tunawasiliana. Sawa sawa.